Naye mwanamume mmoja kutoka eneo la Butere Kaunti ya Kakamega ametengeneza zawadi maalum ya fanicha kwa rais wa Marekani Joe Biden. Na japo Wycklife Shiunda hana uwezo wa kuhakikisha kuwa mezi hii maalum inamfikia rais huyo wa Marekani, ametuambia kuwa amekataa ombi la kuiuza kwa maelfu ya pesa. Safari ya kumtafuta Wycklife Shiunda ikielekea Butere hadi kijiji cha Bubala. Ni kwenye boma hili ambapo baba huyu wa watoto saba anaishi na mkewe Doka Sotende. Kwenye nyumba yake kuna michoro na picha aina nyingi, lakini kuna moja iliyo maalum hapa. Picha hii ya rais wa Marekani Joe Biden. Shiunda akisema kuwa amevutiwa na uongozi wa Biden, na kando na picha hii ana ndoto ya kumzawadi. Fikira yangu niliona tu nimtengenezee zawadi. Singetaka kitu ingine kutoka kwake. Labda yeye mwenyewe aamue. Mwenyewe akiamua kunipatia kitu sitakata. Kuwa yeye sio seremala, haikuwa rahisi kutengeneza meza hii na viti, akichukua muda wa zaidi ya siku 20 kuvitengeneza. Wakati mzee alianza hii shughuli yake ya kutengeneza hii meza yake, sikufurahia kwa sababu ilikuwa wakati watu wanalima, watu wanafanya kazi ya shamba, lakini yeye shughuli yake ilikuwa tu kwa meza. Nilikuwa naamka asubuhi naamkia hiyo kitu, mpaka bibi yangu akaniuliza, na wewe una kitu ya kufanya? Hatimaye akaafikia ndoto yake, ukiwa na wale wanaotaka kuzinunua, lakini yeye anashikilia ni zawadi ya Biden. Kuna jamaa mmoja akanipigia simu akaniuliza, sasa ikiwa imeisha hivyo, akaniuliza suniuzie hiyo meza. Nikaambia yeye hapana, tayari iko na picha ya mwenyewe. Changamoto sasa ni kumfikia Biden na kumzawadi. Lakini Shiunda anasema kuwa ikishindikana, basi ataiweka kwa nyumba hii maalum kama kumbukumbu. Martin Munene, Runinga ya Citizen.